Michongo TV. Kama nilivyosema, tukifyeka sana misitu, kilimo kiko mashakani, kwa sababu tunaruhusu madudu yatoke huko yavamie kwenye mazao ya kilimo, lakini na mambo mengine tena. Sasa hivi tunazungumzia sana viumbe vamizi. Viumbe vamizi juu ya ardhi, lakini pia ndani ya maji. Zamani hakukuwa na mambo hayo, kama yalikuwepo ni kiasi kidogo sana, lakini sasa ni kwa kiasi kikubwa. Nadhani wale wanaokuja Dodoma mara kwa mara, mwezi wa 4, mwezi wa 5 au kwanza mwezi wa 3 mwisho hapa, baridi nadhani ukianza Dodoma, kama unakuja huko kwenda Dar es Salaam, maeneo ya Kongwa kwenda mbele, unakuta kuna bustani nyeupe, kunapendeza ukitazama kwa macho, lakini yale yote ni viumbe vamizi. Na kwa bahati mbaya imevamia kwenye Kongwa Ranch, majani ambayo ng'ombe hawezi kula. Kwa hiyo yale majani ya ng'ombe yanakufa, na yale ambayo yamevamia na ng'ombe hawezi kula yanachukua nafasi kubwa. Lakini Ngorongoro nako kule Crater wanyama wanakimbia, kwa sababu kuna manyasi vamizi yameingia, yako mengi sana ambao wanyama hawezi kula. Kwa wanyama wanapanda juu, wanakwenda huko kwenye maeneo ya watu. So hizo ni baadhi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi, lakini viumbe vamizi, na tusipoendelea kutunza mazingira yetu, basi athari kama hizo zitatubana sana. Bila kusema vile viumbe vamizi vya ndani ya maji, magugu maji na wale masamaki wa kwenye maji kule, yote ni kutokana na kutunza mazingira yetu. Tanzania tumeharibu sana mazingira, ndugu zangu. Kwa hiyo naomba sana tukafanye hizo kazi zetu vizuri. Nilikuwa nazungumzia pia watu wa mifugo. Ufugaji pia nao unaharibu mazingira, ndugu zangu. Wafugaji wametengeneza jangwa kule, wapi kule Shinyanga, Tabora na maeneo yale kule, na sasa wamesambaa nchi nzima. Sio tu kuvamia maeneo ya hifadhi, sio tu kuleta kero kwa wakulima, lakini magombe yale yakiwa mengi na kukanyaga ardhi na yenyewe inaharibika. Na kwa bahati mbaya wafugaji wanapenda sana kupeleka ng'ombe wao maeneo yoyevu, kwa sababu kule kuna majani mazuri sana, palatable, yako green. Lakini kumbe wakienda kukanyaga ng'ombe kwa kiasi kikubwa, maeneo yale nayo yanaharibika. Kwa hiyo majangwa yanaenea. Shinyanga ilivyo leo sivyo ilivyokuwa hapo mwanzo. Mwanzo ilikuwa nzuri kabisa. Hata kama kulikuwa na signs za jangwa, basi ufugaji umeongeza jangwa. Lakini mfugaji pia anapenda akikaa hapa aone kundi la ng'ombe lililoko kilomita 4-5 mbele yake. Kwa maana hiyo ni kukata miti na kuwekwe upe. Kwa hiyo hao nao ni watu muhimu, profesa, kuwaweka ndani ya vyumba hivi na kwa kuwazungumzia haya tunayoyazungumza. Watu wa nishati nao pia ni muhimu sana. Tunapozungumza renewable energy, lazima tuwe na watu wa nishati na tujadiliana nao kwenye mazingira yetu, tunafanyaje ili wote tuende pamoja. Masuala ya mafuriko yanakuja pia kutokana na uharibifu wa mazingira. Mvua zisizotegemewa, zisizotarajiwa, mvua ambazo hazitabiriki, yote ni kutokana na uharibifu wa mazingira. Lakini mafuriko tunavyotumia Tanzania, au mvua zinavyokuja kwa wingi tunavyozitumia Tanzania, tunazitumia kama ni balaa. Hatusemi kama ni fursa, kwa sababu hatuvuni maji ya mvua. Nakumbuka kukuwa na majaribio ya kuvuna maji ya mvua miaka ya 80 mpaka mapema 90 au katikati 90, lakini hiyo dhana ikaondoka. Tumebakia tunaimba tu uvunaji maji ya mvua, ujenzi wa mabwawa. Hatujengi mabwawa wala hatuvuni hayo maji. As a result, maji mengi Mungu anatushushia yanaingia baharini na tunabaki na ukame. Maji hatuna, kumbe maji yalikuwepo, tumeachia amekwenda. Kwa hiyo haya yote sisi hapa ndo watunga sera, sisi hapa ndo wakuishauri serikali, sisi hapa ndo tunatoka huko kwenye serikali za mikoa na wilaya, tujue nini cha kwenda kufanya ili hayo mambo yakae vizuri. Kama nilivyosema awali,
kwamba miaka ya nyuma utekelezaji wa sera na usimamizi wa rasilimali maji na misitu vilikuwa jukumu la serikali au serikali kuu peke yake, lakini sasa hivi kuna serikali za mitaa. Kwa jukumu hili kubwa sana liko kwenye serikali za mitaa, na hapa tuna baadhi ya wakuu wa mikoa, baadhi ya wakuu wa wilaya, tuna na viongozi wengine wa ngazi hiyo. Maana ya kuitwa hapa ni kusikiliza haya ambayo tunayasema. Narudia tena kwamba sheria, kanuni pekee na matamko hayatatunza mazingira yetu. Tukatekeleze kule kwenye serikali zetu za mikoa na serikali za wilaya. Lakini ndugu zangu, taifa letu linazungukwa na manchi jirani. Taifa letu tuna uhusiano na jumuiya za kikanda, SADC na East African Community, na katika mambo yote haya mazingira yanahusika kwa kiasi kikubwa. Wakiharibu jirani, yanaharibika Tanzania. Tukiharibu Tanzania, wanaharibu jirani. Lakini pia tumeingia kwenye matamko kadhaa ya kikanda ambayo na yenyewe yanataka kutekelezwa. Sasa labda taasisi ya uongozi pamoja na vyombo vingine hapa na kwangu mazingira, tungefanya tathmini sasa, tunatekeleza kwa kiasi gani? Tusiende ila kimataifa ambao ndio mbio tunakimbilia kusema tumetekeleza na ripoti nyingi kubwa kubwa ili tupate fedha kutoka nje. Lakini tuangalieni ndani kwetu kikanda, tujitathmini tumetekeleza kwa kiasi gani ndani yetu kikanda. Kwa hiyo kuna mengi ya kufanya ndugu zangu. Kama mnavyoona kuna jitihada mbalimbali ambazo zinafanyika. Lazima tukiri kwamba tunafanya, si kwa kuridhisha, lakini tunafanya. Jitihada mbalimbali zinafanyika uncoordinated, kwa sababu nataka niwaambie, wakati ule nilipounda kamati ya kuangalia mto Ruaha au eneo la Ruaha kule, taasisi zote zilizokuja pale si chini ya 12 na kila moja inafanya kazi peke yake. Hakuna inajua mwenziwe anafanya nini. Wanajuana tu huyu mradi gani, lakini anafanya nini ndani ya mradi hawajui. Na kumbe pesa ile wangecoordinate, wangeratibu vizuri, wakazitumia vizuri, tungefanya mambo makubwa sana. Lakini pia tumezindua, nadhani mwaka jana, sahau mwezi gani, mradi wa regrowth hasa kwenye ukanda ule kule wanasani nyanda za juu kusini. Regrowth project. Ile project imefikia wapi? Watu wa maliasili wako hapa. Watu wa maliasili wapo. Hebu take note, regrowth project imefikia wapi? Imefanya mambo mangapi? Tatu. Mimi natoa tu changamoto za kuziangalia, na niseme tena kwamba tunaposema basi tukafanye. Tulizindua ile project kwa mbwembwe nyingi sana pale. Makamu wa Rais, mgeni rasmi, World Bank walikuwepo, sijui nani. Tukazindua regrowth vizuri sana. Lakini sasa imefikia wapi? Sina taarifa ya regrowth utekelezaji wake. Swala la upatikanaji wa maji niseme bado si la kuridhisha, na yote yanatokana na uharibifu wa mazingira. Ni kweli kwamba vyanzo vingi vya maji vimekauka kule ambako zamani watu wako wanakwenda na kuchota maji, na kwa bahati nzuri Mungu ni mwema, akitengeneza spring au chemchemo au kijimto kikipita, maji yanakuwa just mazuri tu kabla hayajaingia mkono wa binadamu au kuchafuliwa na wanyama. Maji yanakuwa safi. Na wazee wetu huko nyuma ndio walikuwa wanatumia maji haya, na ilikuwa mibaba na nguvu kweli kweli mpaka ikaonekana ibebwe ikafanye kazi kwingine huko, lakini walikuwa wanatumia maji haya. Sasa sisi tunakuja na kisomo chetu maji safi na salama na nini na mambo mengine, tumekata miti, tumechafua hivyo vyanzo, lakini tumekausha pia. Sasa maji yale hayapo. Kwa upatikanaji wa maji unakuwa ni mgumu sana. Serikali inatumia rasilimali nyingi sana kuvuta maji kwenye vyanzo, na vyanzo tunavyovitegemea sasa ni maziwa, ziwa Tanganyika, ziwa Victoria, maziwa mengine kama hayo, kuvuta na kupeleka kwa wananchi. Lakini vile vyanzo vya asili vilivyokuwepo wazee wetu walitumia sasa havipo. Kwa hiyo mnaweza kuona kiasi gani shughuli za binadamu zimeweza kuchangia. Lakini sisi serikali wenzenu tuna mzigo mkubwa.
tumeambiwa na ilani ya chama kilichotuweka tuhakikishe kwamba ikifika 2020 kesho kutwa vijijini wao wamepata maji kwa 80% na mijini kwa zaidi ya 90%. Tunahangaika na hilo, lakini mwananchi kwake yeye ni kudai maji yaende pale alipo, lakini anasahau kwamba yeye ndio amekausha vyanzo vya maji ambapo tungeweza kuvuta kwa urahisi na kumsogezea, na kwamba maji sasa lazima tuatoe Ziwa Victoria tuyalete Singida. Gharama kiasi gani? Gharama kiasi gani? Lakini kwa sababu ni wajibu wetu tunajitahidi. Nataka niwaambie pengine hatutafikia hivyo kwenye 2020, lakini kwenye 2022 23 kwa kiasi kikubwa tutapunguza adha ya maji Tanzania kwa kiasi kikubwa sana. Changamoto ziko nyingi, lakini ndugu zangu, nataka niseme kwamba nafurahishwa na jitihada hizi zinavyofanywa na taasisi ya uongozi institute, lakini taasisi nyingi zinaitisha makongamano ya kutoa elimu. Lakini swala elimu wanapewa kina nani kila siku? Maki tukifanya idadi ya midahalo, makongamano, mawasha, masemina yaliyofanyika Tanzania kuhusu maji na misitu tunaweza kukuta ni thousands. Lakini ni nani wamepewa hizo? Ni watu wale kila siku? Au hata kama wanabadilika wa maeneo yepi? Tunakwenda kweli chini kwa wananchi kusema haya tunayoyasema kwenye vyumba vyetu namna hii? Sijui. Naomba tutathmini. Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe channel yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.